nini Ruto akapeana kiti ya finance kwa opposition? Tangu lini serikali kapeana kiti yake kwa finance bio, kwa finance? Hiyo kiti ni strong sana. Na ukiona serikali kikubali kupeana kiti kama hiyo, hiyo ni mtego kubwa sana. Sababu wa Kenya wanasema hiyo kiti ati ndio inaipa pesa katika nchi ya Kenya. Sasa tunataka kuona Mbadi, wewe, ile deni yote ya Kenya iko na yale maovu yamefanywa ya kuipa kwa pesa zimeibwa, tunataka Mbadi wewe urudishe hizo pesa. Mimi nikiwa spika wa bunge Nakuru, nitasimama na Gen Z. Mimi sitayuba, mimi sitayuba hata siku moja, na sababu najua majenzi wamekuva, wamekuva wakipigania nchi ya Kenya. Lakini tunaona viongozi wengine wamekuwa vigeugeu. Serikali ya Ruto inajaribu kugawanya watu kiukabila, na ni kweli amefaulu kwa upande wa Nyanza. Saa hii watu wa Nyanza wanaimba Raila, wanaimba Ruto, na wakiimba Ruto mimi sioni makosa, wako na right. Lakini makosa iko hapa, ni siku tatu ambao walikuwa wakiongea mambo ya ubaya ya Ruto. Ati Ruto wanasema saa hii ni mweupe kama pamba. Wamesahau. Nyinyi mnasema Ruto ni mweupe kama pamba. Mnataka mchukue homo, mchukue njiki, na hizo hata mchukue mafuta ya taa, mjaribu kuosha Ruto. Ruto hata ng'ara, Ruto ni mweusi kama usiku. Hamuwezi pigana na Mungu. Mimi naamini Gen Z ni Mungu aliwaleta, na hakuna vile mtaweza jeshi ya Mungu. Mjue, mjue your days are numbered, siku zenu zimehesabiwa. Amuko hapo milele. Nyinyi fanyeni vile mtafanya, Wakenya watawaangalia na macho. Nyinyi mfanye na mwili yenu, lakini Mungu yuko. Ruto, Mungu yuko. Raila, Mungu yuko.